Zima, Sauli akaingizwa kuwa mfalme ndani ya taifa la Israeli, lakini alikiuka na akavunja maagizo aliyopewa kwa kinywa cha nabii Samueli ya kwamba angalia ukafanye sawa sawa na vile Bwana anavyopenda. Ndicho kikawa chanzo cha roho mbaya kuingia ndani yake. Roho hiyo kutulia imetoka, haipo tena. Kumbuka mtakatifu, Roho Mtakatifu ni wafaraja sana, lakini pindi anapohuzunishwa, Roho Mtakatifu huondoa makao yake ndani ya mwanadamu na kumwacha mkavu na kumwacha mtupu na kumwacha peke yake. Hata kama atazungukwa na mataifa yote ya dunia, lakini Roho Mtakatifu kama hayupo, hauko salama. Hauko sawa. Ndipo watu wake Sauli wakamwambia, Bwana wetu, angalia sasa roho njema imeondoka na roho mbaya inakusumbua. Waagize watumishi wako wakatafute mtu hodari. Utampata wapi mtu hodari kama sio ndani ya Yesu Kristo? Hakuna mtu shujaa, hakuna mtu jemedari, hakuna mtu mwenye maono, hakuna mtu mwenye mafunuo, hakuna mtu mwenye mamlaka nje ya Yesu Kristo. Watu hawa wote wanapatikana ndani ya Yesu. Wana Mungu aliye hai peke yake ndiye anastahili. Yeye ndiye jemedari wa vita, ndiye mwenye kubomoa ngome na kila aina ya kuagiza. Hakuna wetu kampata mtu mwema nje ya Yesu. Walipokuwa wanazungumza na mfalme wao, tutafute mtu sitadi, mawazo yao yalikuwa yanageuka nje ya ufalme wa mfalme Sauli. Mawazo yalikuwa yanageuka nenda mbali, maana walikuwa wamepata habari za Daudi mwana wa Yese, kijana mdogo shupavu hodari mwenye kupambana na wanyama wakali porini, waja kuwalinda mifugo wa baba yake. Roho njema ilionekana ndani ya Daudi mwana wa Yese. Wakati wanazungumza na Sauli, walikuwa wanapata picha, yupo kijana mwenye kinubi na matoazi, kitadi, mtaalamu, hodari, shujaa, anayeweza kuleta mambo mengine yakaleta utulivu ndani yako. Tunaona mauaji yanayotokea kwa sababu ya roho mbaya. Roho imemwagwa juu ya watu, wamevaa roho za wanyama wala si wanadamu. Na roho mbaya ilianza hata wakati wa Yesu. Yesu alipokuja, tazama, wakamkataa, wakasema, Pilato, mwambie tu hivi, damu yake na iwe juu yetu sisi na watoto wetu. Mpendwa, mwana wa Mungu mtakatifu, roho mbaya haitakufikisha popote. Biblia katika Mithali inazungumza, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe wala hatasalimika. Usitarajie kwamba unachimba shimo utamdumbukiza mwenzako. Achimbaye shimo anadumbukia yeye mwenyewe. Ndipo alipomtafuta Daudi. Daudi kwa unyenyekevu wote na utii wote, Daudi bila kiburi, bila kujisikia, bila majivuno ya aina yoyote ile, unyenyekevu mtulivu mno, kijana mtiifu, akakubali pamoja na kwamba ndani yake, kwa kukubali kwake kulikuwa kunatengenezwa na roho hiyo hiyo mbaya, uadui unaokwenda kusimama dhidi ya Sauli pamoja na Daudi. Ulisimama uadui mkubwa sana, kiasi kwamba Sauli
akatafuta ili amwangamize Daudi, lakini kwa neema ya Bwana na kwa upendo wa Mungu aliye hai, Daudi kwa sababu alikuwa amefunikwa na upendo wa Mungu aliye juu na mamlaka ya Mungu alikuwa amefunika. Mtakatifu, elewa jambo hili popote unapotembea, na ndio maana mauti yako ni ya thamani mbele za Bwana. Hata kama ni angani, hata kama ni baharini, hata kama ni porini, hata kama ni kufuliwa na mnyama, maiti yako ni salama mbele za Bwana aliye hai, maana Bwana amekufunika. Popote ulipo, malaika wa Bwana wanatembea nawe.